Tusikilize mahubiri ya tarehe 4 mwezi akiwapa haja ya mioyo yao 2025. Tena katika mwili anadhihirisha ya kwamba Yesu Kristo ni mchungaji mwema. Yesu anajitambulisha kama mchungaji mwema ambaye alitoa uhai wake kwa ajili ya sisi sote ambao ni kondoo wake, kondoo tuliokuwa, akitimiza shauri la Mungu mwenyewe, akihakikisha kwamba yeye ni mchungaji mwema kweli kweli, ambaye anahakikisha swala la kondoo wake kuwaleta karibu na Mungu. Lakini sio anajitambulisha tu kama mchungaji mwema, bado na matendo makubwa anayafunua katikati ya wanafunzi. Tunaona anapata nafasi ya kuwakusanya wanafunzi kwa makundi, lakini wakati anawakusanya wale wanafunzi wanaonyesha kuwa na upungufu na uhitaji, anadhihirika katikati yao, anabariki samaki na mikate, na wale wanafunzi wanapata kula na kushiba, wakijua ya kwamba huyu Yesu ni mchungaji kweli, ni mwema, lakini Yesu ni rafiki yetu wa karibu, yeye anayeshughulika na maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Yesu alikabili kifo kwa jinsi kilivyokuja ili mimi na wewe tupate uzima wa milele, ili mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi. Na ndio maana leo, katika asubuhi ya leo, anakuja kwa sura ya kujitambulisha ya kwamba Yesu Kristo ni mchungaji mwema, au kutambulika ya kwamba yeye ni mchungaji. Alikuwa na maana ya kwamba ni mwangalizi. Ni mwangalizi, yeye ni msimamizi, lakini bado anaweza akaitwa yeye ni mtunzaji, lakini bado akaitwa yeye ni kiongozi. Lakini tunaporudi kiroho, tunaweza kusema mchungaji ni kiongozi wa kanisa anayeongoza na kuwahudumia waumini. Lakini tukirudi katika mila na tamaduni za kiasi, mchungaji ni mtu mwenye nafasi ya kuheshimiwa. Mchungaji ni mtu mkubwa, yeye ni mlinzi anayeaminika, lakini pia ni msimamizi wa mambo mbalimbali katika jamii ambayo tunaishi. Lakini leo tumepewa kutafakari juu ya mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo, yeye anayejitambulisha kuwa yeye ndiye mchungaji mwema. Kusoma Yohana 10 na tukianza mstari wa 11, anasema na kwamba mimi ndiye mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake,
udongo, tuliasi, tulianguka, tulitekwa, aweze kutupatanisha kwa kutumia kifo chake pale msalabani. Kwa hiyo Yesu alikuwa na upendo tofauti na upendo wa wanadamu. Upendo wa wanadamu ni upendo kwa sababu, na kupenda kwa sababu wewe ni ndugu yangu, na kupenda kwa sababu najua mimi ni mhitaji, kuna kitu cha ziada nitakachokipata kwako. Ninakupenda kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Nakupenda kwa sababu wewe ni ndugu. Lakini Yesu hakuangalia kabila, hakuangalia utu wa ndani na wa nje tulio nao, lakini yeye upendo anasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yeye anasema yule mtu asiyeingia mlangoni
kondoo. Na mchungaji wetu ni Yesu Kristo, ambaye amejitoa uhai wake, ametuhurumia, akatupenda, akatufia msalabani ili mimi na wewe tuwe na uzima wa kweli. Na huo uzima ukaleta utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Lakini tujiulize maswali, sisi tunamfahamu mchungaji wetu? Tunamfahamu mpaka na sauti yake atakapoita
20, Ufunuo sura ya 3, kisoma 20, anasema hivi: tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, anasema nitaingia kwake, nami nitakula pamoja na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Haleluya! Yesu ambaye ni mchungaji mwema, yeye aliyenitoa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, anasema anasimama, anabisha hodi mlangoni, anabisha kwako wewe baba, anabisha kwako wewe mama, anabisha kwako kijana, anabisha na kwangu. Anasema ya kwamba tazama, anasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti na kunifuata, nitaingia kwake, nitakula na yeye, nitakaa na yeye, nitatembea na yeye. Katika maisha yetu ya leo tumetekwa akili na fahamu zetu, tumefuata na kusikiliza sauti za uharibifu, tukaacha kupambanua kwamba kunaye Yesu Kristo ambaye ndiye mchungaji wa kweli. Sauti yake haifananishi na sauti za wanadamu. Wakati mwingine sauti za wanadamu ni sauti za kutuvuta, ni sauti za kutapeli, lakini yuko mwanaume mmoja ambaye ndiye Yesu, anasema anabisha kwenye moyo wako, anabisha kwenye akili yako, anabisha kwenye maisha yako. Ukisikia hiyo sauti, anasema yeye ataingia kwako, atakaa na wewe. Umekaa miaka mingi na ndugu zako, lakini hujaona msaada, wamekutenda hila, wengine wamekuaibisha, wengine wamekutenda. Lakini umekaa na sauti za marafiki zako, ukasikiza ya kwao, yakakupeleka kwenye uharibifu. Lakini asubuhi ya leo yuko Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Yeye haangalii maisha yako, haangalii wewe ni mrefu, haangalii kwamba ni mfupi, haangalii kama wanadamu wanavyokuangalia, ila yeye anaangalia ndani ya moyo wake, atimize neno lake kwako. Haleluya! Pigia Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Yeye haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Yeye hahesabu, anasema sauti yake ni ya upole. Anatuita tutoke kwenye vizuizi, tutoke kwenye mashaka, tutoke kwenye sauti za uharibifu, tutoke huko mashimoni, tutoke njia panda. Yesu anatuita, yeye ni mchungaji mwema. Anasema na wote ambao wanaisikia sauti yake hawataaibika kamwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine la pili, tunapewa wito wa kutii sauti ya Mungu. Kisoma Samueli, some pale kitabu cha Samueli sura ile ya 15, Samueli wa kwanza na sura ile ya 15 na mstari ule mmoja tu nitausoma wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, Samueli wa kwanza na sura ile ya 15, alafu tutasoma mstari ule wa 22. Anasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana usipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yesu alijitoa, maana alitupenda zaidi kuliko sisi tunavyompenda. Lakini bado akatuhurumia. Na katika kutuhurumia huko bado yeye hatuachi. Anatupa wito wa kuitii sauti yake. Samueli anasema kutii ni bora kuliko sadaka, maana yake na kusikia kuliko mafuta
akiwatazama na kuwalisha na kuwachunga. Kwa hiyo anasema kuna kila kitu. Tena anasema yeye Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, sio kama wanadamu wanavyogeuka, sio kama kivuli cha kugeuka, lakini yeye akisema ndio, ndio yake imekuwa kweli. Haleluya! Akisema ndio, hapana, asemaye hapana, ndio yake itabaki kuwa ndio. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako. Ndio imba. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako. Ndio Bwana, hebu na mimi, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Kuna watu wamekatishwa tamaa, wamesimama njia panda, wanatazama nyuma, hawaoni mbele, hawaoni kulia, hawaoni. Wale waliotanguliza wamesimamisha hodi, wewe ni kuingia kwake uone. Hawezi kukuacha njia panda, hawezi kukutelekeza kama wanadamu wanavyokutelekeza. Jana ni leo ni, lakini Yesu yeye kwake ni faraja ya milele. Haleluya! Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali kitu chochote. Sema wewe ng'ang'ana, cheka wewe bila kujali kitu chochote. Haleluya! Heri kuitii sauti ya Mungu, kwa kuwa sauti ya Mungu ina urejesho, sauti ya Mungu inakutia nguvu, sauti ya Mungu inakuinua, inakuketisha na wakubwa. Hata kama watu walikudharau, wakakutenda, wakafika mahali hawakusikii, lakini asubuhi ya leo ukasimama ukaita sauti ya Baba na kuambia atakuketisha panapo nafasi. Haleluya! Wakati mwingine sauti za wanadamu zimeturudisha chini. Wakati mwingine unaomba ushauri hata kwa rafiki. Sasa na biashara hii nataka nifanye. Unaomba ushauri wewe. Anakwambia hivi. Utakichosha tu. Hamna kitu hapo. Tayari ndani ya moyo wake ameingiwa na wivu. Sema wivu. Sema wivu ni mbaya. Lakini Yesu yeye ni mchungaji, tena ni baba wa malisho. Anasema ukienda kwa kwake yeye atakulisha, tena atakuchunga. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yeye anachotaka kwake ni utii. Chukua hatua ya kutii, kwa sababu kwenye kutii kuna faida. Haleluya! Mwambie jirani yako, kwenye kutii kuna faida. Sikia nikwambie, soma Isaya sura ya kwanza na mstari wa 19 tu, anasema hivi: kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikana na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mkikubali na kutii. Haleluya! Anasema mkikubali na kutii mtakula nini? Mema ya nchi. Ukisoma
wote. Leo anapelekea mgomo. Lakini huyu Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mwema anasema yeye anabisha hodi. Mtu akisikia akafungua, anasema yeye ataingia, atakula na wewe, atakaa na wewe. Lakini anasema hesabu ya siku zako ataitimiza. Kwa sababu yeye akisema ndio, na ndio yake inakuwa. Amen. Haijalishi unaishi kwenye mapito ya namna gani. Iko sauti ya mchungaji mwema inaita asubuhi ya leo. Ya kwamba ukitii, anasema hesabu za siku zako atatimiza. Lakini anasema atatuma utisho wake mbele yako. Ukaitii sauti ya Mungu, atatuma na utisho wa Mungu mbele yako. Maana yake nini? Atatuma nguvu za Mungu katikati yako. Atatuma malaika walinzi mbele yako. Kwa chochote unachokifanya, ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Lakini anasema atafadhaisha maadui wako wote wanaokufikiria vibaya. Tunao maadui wengi. Uongo kweli? Wako maadui wanatuwinda, wanawivu na ndoa zetu, wanawivu na maisha yetu, wanawivu na namna ambavyo tunavyoishi, hawaridhiki. Lakini huyu mwanaume anasema ukimwachilia akaingia kwenye moyo wako, anasema hawa adui zako wote wanaokufikiria vibaya atawafedhehesha mbele zako. Haleluya. Hebu tupungiane hivi. Haleluya. Nisikie vigelegele vya wanawake wadogo. Kwa nini Bwana tunachelewa na mateso haya? Huyu mwanaume anasema kwamba ukamkubali tu na ukaisikiza sauti yake ukamtii. Anasema atafadhaisha maadui wako wote wanaokufikiria vibaya, wanaokutegea mitego, wanaotaka familia yako iharibike, wanaokamata akili za watoto wako, wanaokamata hiyo biashara yako, wanaokamata mafanikio yako. Anasema atawafedhehesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la 9 anasema adui zako watakuonyesha mambo yao. Yaani watu watadhalilika. Wale wanaokuloga. Wale wanaokuangia wale wanafiki wanaokusema kwenye maisha yako, wanaokufuatilia. Wale wanaokuchunguza, wanafuatilia mwenendo wako, wanafuatilia mambo yako. Biblia inasema adui zako watakuonyesha maungo yao. Yaani watadhalilika. Watadhalilika kwa jina la Yesu. Wadhalilishwe. Yaani wadhalilishwe kwa jina la Yesu. Hakuna kuonewa. Kwa kuwa Yesu Kristo yeye ni mchungaji mwema. Tena anasema ni rafiki mzuri. Yeye anatupenda, yeye anatukusanya, yeye anatulinda, yeye anatuchunga. Tutoke kuchungwa kwenye mikono ya wanadamu, mikono ya uharibifu. Tukimbie kwa Yesu Kristo. Yeye atakayedhalilisha wanao tutesa. Sema amina kubwa. Mwisho anasema atapeleka mavu mbele yako utakao mfukuza Mhiti na Mkanani na Mhiti. Anasema wote watoke mbele yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema atapeleka mavu mbele yako akawafukuze Mhiti, Mkanani na Mhiti. Kuna watu ni maadui, wametengeneza wadui kwenye maisha yako. Kuna watu wanawinda maisha yako, lakini kwa sababu umeitii sauti ya Mungu, na Biblia inasema macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna
nje wanataka waongezee mahubiri. Nenda kwenye nyingi tu.